Ready? Okay, let's go. Now, mtu mzima Juliani ame speak out mwenyewe in public at last kuhusu swala zima la yeye na mtu mzima mwenzake Lillian Nganga. Na interview nzima bado ina premiere ndani ya channel ya Standard Digital. Yani, baada hii story fika huko baadaye for full story. Lakini kabla tusonge mbele, subscribe hapa ndani ya Misati TV kama bado. Turn on notification bell icon on kama bado pia ili usimiss ma updates ambazo ndakuletea. Well, msani Juliani ame trend sana katika wiki za hivi majuzi. Si kwa mziki bali kumpokonya gavano Machakos Alfred Mutua first lady wake Lillian Nganga. Na wewe hivi sasa ushajua haikuwa kiki, ila ni kweli mke kachukuliwa na barobaro huyu. Labda niseme tu kwa wengi wenu ambao hamtambui Juliani, huu jamaa si maskini wanavyodhani watu. Juliani alitengeneza hela kitambo kwa muziki na endorsements. Labda tu tuseme gavana Alfred Mutua akamzidi katika kupiga mkwanja mrefu. So the idea of dem alitoka kwa hela kwenda kwa rasta maskini, kauli hiyo ifute aise. Ehe, gavana tu amempita ki, wacha tuseme tu gavana amempita huu jamaa ki hela, lakini si eti Juliani hana hela. Huu jamaa alitengeneza mkwanja mrefu pia. I say, na juzi tu Juliani alijitokeza akisema kuwa anapokea vitisho kutoka kwa wandani wa gavana Mutua kwa kumchukua Lillian. Na Juliani akaandika pale Twitter kuwa haiwezekani mtu mzima na mwenye akili timamu kama Lillian kuibwa na mtu mzima pia mwenye akili timamu kama yeye, akiongeza kwa ushairi wake kuwa hajali vitisho, ni heri atabasamu kwenye open casket ya kwake. Check hiyo story hapo. Hivyo nimeweka hiyo Twitter hapo kwenye screen, na ina maana kuwa Juliani anampenda Lillian na hato bandua penzi. Na katika snippet walioshare Standard Digital kwenye Instagram page ya kwao, Juliani anasimulia kuwa walimit na Lillian mwezi Juni 2021, na yeye kama mwanaume alishoot short na madam ni nani? Akajipa. Makosa ni ya nani? Hawa ni watu wazima wenye akili timamu kama alivyosema Juliani. What's the opinion? Drop your comment on the comment section. Ukikumbuka kuwa katika breakup note ya Lillian alisema kuwa 6 months before alikuwa katika soul searching before afikie hatua ya kumtema gavana Mutua. Na gavana Mutua pia kwa upande wake akasema kuwa waliafikia hatua hiyo baada ya kuwa na maongezi na kuwa na soul searching. Hii ni video Juliani courtesy of Standard Digital. Ni mtu mzima George Misati ndani ya Misati TV. Don't forget to subscribe and turn the notification bell icon on. Peace. Ndio mafans aje. Mafans wajipange. Watu wanasema. Wacheza. Wewe unapiga picha na huyu demu, demu aliambia gavana Mutua, upia best yangu wewe maze, your friendship ye, mimi niko kwingine. No, Lillian I met her like early June na mid June. Kama mwanaume sisi Sikulala darasani, unaona? So ukulala class? Mi sikulalanga class. I haven't seen many women like that, yeah. So clarity of mind, clarity of purpose, the kind of thing she values. Yes. And the I value.